Yoko mini washing machine, machine ndogo za kufulia zenye uwezo wa kufua na kukamua nguo kilo tatu. Ipo portable kiasi ambacho inakuruhusu kuibeba na kuhama nayo. Haili umeme kutokana na udogo wake, mtu yote anamudu matumizi. Inarahisisha shughuli za ufuaji hususan kwa bachelor, wenye shughuli za kusafiri kama madereva, wanafunzi wa chuo, watu wa maofisini kama vile wenye salons na kina mama wenye watoto wachanga. Punguza shuruba za kufua nguo za mtoto kwa kutumia Yoko mini washing machine. Unaipata kwa 130,000 tu. Tupo Daki, Gamboni Ferry, opposite na Sheli ya Kobe.